kama ukiridhia niweze yani niweze kuanza kazi hivi karibuni. Ulisema daktari kufanya kazi jikoni? Mwanangu nimekuwa nikifanya kazi kwa muda mrefu. Na kusema ukweli nikiwa peke yangu nitaweza kufanya kila kitu. Wewe rudi kazini kwako haraka sana basi. Unataka umuache umuachie nani sasa? Na huu ndio wakati wa kutimiza wajibu wako kama mwanamume. Usitaki unifundisha wajibu wangu, sawa? Kabisa. Kama ungekuwa unajua wajibu wako, haya yasingetokea. Usingemweka mdogo wangu kwenye lile andaki. Chunga mdomo wako bwana Dev. Pale ni kwangu. Ni kwamba siwezi kuishi kwenye nyumba isiyo na chuma cha kupumulia. Neha. Hayo yote ni matatizo madogo. Pesa uje na kuondoka. Sitaki mdogo wangu aishi na mtu kama yule kiukweli.